Liza hadi huko maeneo ya Turkana ambapo wizara ya afya imerekodi asilimia 39 ya ugonjwa wa malaria katika kaunti ya Turkana, huku mpango rasmi ukizinduliwa ili kukabiliana na janga hilo. Afisa mkuu wa afya Gilchrist amesema kuwa idadi hiyo ni kutokana na ongezeko la wakimbizi katika kambi ya Kakuma. Vilevile ugonjwa wa ukambi pia umesambaa na kutishia wakaazi wa maeneo mengi na kuathiri zaidi ya watoto 1,423 kuripotiwa kuaga dunia. Turkana County, we are experiencing a high burden of malaria, of which the prevalence is a whopping 39%. Together with 9 other counties in this republic, we contribute to 80% of malaria burden. And one of the main preventive measures is the use of nets. And as you are aware, that there is even an ongoing registration for the mass net, and this is where Turkana will receive about 716,000 nets in each outlet. Kutoka maeneo hayo, mtazamaji.